Vipi wewe? Danieli ameunda kozi nzuri kwa wanachama waliopo na wenye uwezo wa SamCart. Alibuni kozi hii ili kutoa wanachama waliopo na wenye uwezo wa SamCart na zana wanazohitaji ili kufanikiwa kuuza kozi zao za mtandaoni, bidhaa na huduma kwenye jukwaa. Kozi hii imeundwa ili kukusaidia kuongeza faida yako, kuboresha mchakato wako wa mauzo na kuchukua kazi ya kubahatisha nje ya kuunda biashara ya mtandaoni iliyofanikiwa. Inashughulikia kila kitu kutoka kuanzisha duka lako hadi kuunda kampeni bora za masoko na kufuatilia matokeo yako. Kwa kozi hii, utakuwa na maarifa na ujuzi wote unaohitaji kufanikiwa kwenye jukwaa la SamCart. Mwanzoni, upande wa kiufundi wa jukwaa hilo huenda ulikuwa mkubwa kwake na kumfanya afikirie kukata tamaa. Hata hivyo, baada ya majaribio machache na baadhi ya majaribio na makosa, hatimaye alipata ufahamu mzuri wa jukwaa na aliweza kuzindua kozi yake ya kwanza. Sasa anataka kuwasaidia wengine ambao wanaweza kuwa wanahisi kukata tamaa katika kuunganisha vipande vyote na kuwapa maarifa aliyopata. Daniel alisema alivutiwa na SamCart kwa sababu inakuwezesha kupakia idadi isiyo na kikomo ya video za kozi za mtandaoni bila kuwakaribisha nje, ada ya usindikaji wa zero, kurasa za bidhaa za unlimited, drag na wajenzi wa ukurasa wa kuacha, readito use template library na ubinafsishaji wa barua pepe. Alisema ingawa ana tovuti yake mwenyewe, bado anajiunga na SamCart kwa sababu hataki kuweka mayai yake yote kwenye kapu moja. Faida za kutumia SamCart ni pamoja na kozi zisizo na ukomo, bidhaa, huduma, picha, upakiaji wa video, wanachama na tathmini ya wanafunzi na maswali. SamCart inafanya iwe rahisi kusimamia biashara yako mtandaoni, huku ukihakikisha kuwa unaweza kuwapa wateja wako bidhaa na huduma mbalimbali. Danieli alisema kwamba mtu yeyote anayejiandikisha kwa SamCart kupitia kiungo chake cha ushirika atapewa ufikiaji wa pongezi kwa kozi, pamoja na saa moja ya msaada wa kiufundi ikiwa wataingia katika masuala yoyote au shida. Ili kudai ofa hii, unahitajika kupeleka barua pepe yako ya usajili ili info@goyausa.com. Natumai una safari nzuri unapofuatilia mafanikio na mauzo yako ya SamCart. Juhudi zako ziweze kulipa na wewe ufanikishe malengo yako yote. Jina la Mei ni Kile. Asante kwa kutazama. Uwe na siku nzuri.